Ya hata nikisema usimame na kuone. Na nikikuambia sasa utakaa tu. Ndio. Lakini utakuja ushuhudie. Unafahamu gari za tours? Unafahamu? Nani anaendesha hizo gari? Eh? Wewe unaendesha hizo gari? Mtoto wa shangazi. Mtoto wa shangazi. Yes. Unataka ombe wa pono? Ndio. Sikia nikwambie. Umewasiliana na mimi kaka? Hapana. Hata simu? Mara ya kwanza kipa. Ni mara ya hata kuandikisha geti. Nimemwomba Mungu sana kwa ajili yake. Ndipo Mungu akanionyesha kwamba huyu hata kusimama ameonea. Lakini mwambie aliye mleta ajiconnect na madhabahu. Mimi nikwambie, mimi kama Esa nikasema mimi siwaombe. Kwanza siwaombe hata bibi wala nabii. Waache. Mungu akaniambia hapana. Nenda tipa kwenye kesi zao. Au haya nayo waambia wana nabii wamwambia. Ni watoto wangu na roho yangu iko ndani yao na Yehova yuko ndani yao. Lakini yeye nao waambia mwambie. Amekwambia wewe unasahau gani atuwasi. Okay. Mungu ametaka hili niliseme ili kukuzidisha kwamba huyu ni nabii wa kweli. Zako mwisho hapa. Si zako wewe, tunataka huyu apone. Basi kama tunataka huyu apone, tumwache wa relax akae tu. Ila wewe nataka uwe connected kweli. Sawa baba? Uwe connected kweli. Lakini mwache akae tu. Mwache akae. Tena sikae kule mbali sana. Mwache ni atakiti cha kwanza. Lakini nikimwambia, naombea na Timothy. Timoti kuanzia fahamu zake kila kitu kinarejeshwa. Amen. Sana. Tafadhali mkumbuke kuja kumpa Mungu wako tukufu. Amen. Msikie baba. Mungu aziponye kazi zako. Amen. Mungu akusimamie. Amen. Mengi Mungu amenionyesha lakini sisi. Ila hilo tu nimekwambia. Jiwe hizi gari za tours. Wacha kwanza hapo. Wa mjomba. Ndio. Hakuna mawasiliano mazuri. Ndio mama. Sodi mama. Ndio mtu anacheza na nyota yangu. Ndio mama ni kweli, basi mpeni. Uona jua. Ndio maana nimekuuliza mara ya mwisho kuongea na Redemta ni lini? Jasiri, oh, yes. Tafadhali usingekaa huko process hizi, nataka una record wewe. Muulize wewe jirani yako umekaa naye. Mfate huyu umekaa naye. Muulize. Mwambie kwa nini nabii anataka mimi ni record. Amekwambia kwa sababu gani? Mwambie kwa sababu huku kwetu hatuandikaji hata majina. Yaani nabii ndo amekutana nao hapo. Mwambie connect na wewe. Redemta. Ndio mama. Ameshika nyota yako. Vizuri mno. Bwana ameniambia anacheza na nyota yako. Redemta wewe namwambia mume wako. Mume wako ameenda kufuata kazi, kasafiri wiki hii. Ameenda kufuata kazi, afu kazi hiyo hajapewa majibu. Roho iko. Roiko. Alafu na binti wa kike. Binti wa kike. Nani huyu? Mtoto wangu mama. Una picha yake? Ndio. Profesa imejoa. Amekutuma nini kwangu? Amemwambia msaidie kumwambia na nani. Amekutuma nini kwangu? Amesema msaidie kumwambia mama, msaidie kumwambia kwa mimi. Alikuwa ananifahamu? Ananifahamu? Hapana. Ila ananiita mimi mamake. Kwa kuwa tu ameniita mama na mimi mama. Thank you.
nyota yako wewe Esther. Anayecheza na nyota yako anacheza na nyota yangu. Na sasa niko nimshughulikie. My mom.